Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I hope nitabarikiwa. Na mimi pia nitabarikiwa. Oh, hallelujah. Wale msionifahamu, naitwa mtumishi David Salukele. Nilikuwa mwana mpotevu, nilikuwa huko nazunguka huko na huko na mihangaiko ya dunia, lakini nikakutana na Yesu Kristo akaniokoa kwa damu yake takatifu. Kwa hiyo leo namtumikia. Hallelujah, hallelujah. Wewe ndiwe Mungu muweza wa yote, hakuna kama wewe. Jehovah, Jehovah. By the way, nisha semaga tangu mwanzo mimi sio professional singer. Kwa hiyo, nisame. Wastahili, wastahili. Hallelujah, hallelujah. Powerful. Baba, wastahili, kama we, hakuna kama wewe, umetukuka, wastahili sifa, wastahili, ayayayaya. Kama wengine hapa ingekuwa tuelezee mambo ambayo Mungu ametufanyia mpaka leo. My God. Hakuna kitabu duniani kinaweza kikatosha. But anyway. Hakuna kama wewe. Umetukuka. Mstari mdogo wakuweza kushia na nini. Mstari mdogo lakini Mungu anazungumza kitu kikubwa sana mahali hapa. Mstari pekee ambapo Mungu mwenyewe amezungumza kwamba anaweza akamheshimu. Sehemu zingine zote hana heshima kwa binadamu. Mungu hana heshima kwa binadamu. Lakini hapa ni mahali pekee ambapo Mungu anazungumza hapa nitamheshimu binadamu. Anyway, kama mna Biblia zenu, fungua Yohana 12. Kama unaweza kufungua Yohana 12 mstari wa 26. Na ninasoma katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, hallelujah. Asante Yesu.
Yohana 12 mstari 26 anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Oh my God, hallelujah. Hii ni sehemu pekee ambapo baba anamheshimu mtoto. My God, this is very, very powerful. Mungu anazungumza atamheshimu mtu anayemtumikia, binadamu anayemtumikia. This is very, very powerful. Hao wengine wote, sijui unaweza ukafanya nini na nini, hajali. Lakini ukimtumikia, oh, hallelujah. Baba yetu wa mbinguni atakuheshimu. Kwa ni maombi yangu leo, tuendelee kumtumikia Mungu na wote tujitahidi tumtumikie Mungu. Wote mbarikiwe, mwe watumishi wazuri wa Mungu na mtende yale mambo anayoyapenda. Maana mahali ambapo mtumishi wake yupo, Yesu Kristo naye huwa anakuwepo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wote ambao watasikia neno hili, uendelee kuwabariki, uwaponye katika kila eneo la maisha yao. Endelea kuwaweka katika uwepo wako, wafunike wote kwa damu yako takatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye nakushukuru. Amen. Watu wa Mungu, barikiwe, muwe na Jumapili njema, siku njema. Mwanze wiki yenu mpya kwa nguvu mpya, mkitumikia Mungu, mkimfikiria Mungu, na Mungu awabariki sana. Amen.